naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitawezekana. Hata nikishuka chini ndo naniona mimi mjinga sana. Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia? Na wale sio mbali, sio mbali. Tulikuwa karibu na malengo. Na leo kiutani, kama utani, umeshindwa kumaliza mwendo. Na tena haujali, haujali. Ukiondoka utaacha pengo. Hakuna chabari, nikaibali. Ukukuachwa bila maelezo.